Honorable Member, whenever I want to tell you today, ninasikia there are some children of the rich and some children of those who are not so rich. Ninakuambia mimi ni mtoto wa changa brua. Mimi. Richard Weruna hoyo. Even for me to go to Form 1, Polish Ministerate, yabo lengombe ye kuna kuliza, huni nje Form 1. Richard yoyo. Mustutimie kwa. Ati mnataka mpendue katiba ya Kenya. Naona wasa wa Kikuyu mnakuja hapa kusema na wa Kalenjini. Mpendue katiba ya Kenya ndio watoto wa matajiri Raila, Gideon Moi na Uhuru wagawane Kenya. No, tutalimana na nyinyi, nyinyi mkipata na sisi tupate. Esara, esara ira ranga mirende. Esara, esara ira ranga mirende. One day our time will come. Alafu, hawaze, Kikuyu Council of Elders. Mimi na Mudavadi tukaenda nao, wao, wakatuambia watatupatia kura. Tukaenda kwa hao mawakale njini mara kwetu, wakatuambia watatupatia kura. Atuoli akatuambia atatupatia support. Whatever it is here, if I'm lying, za hui kana nenya ambore nzi mkata. Lana beru, loku wate imundu wabalanga anga, wabasako nubasaewe balaha, barulanga. Sikura tibalichi wangua, halimu polling ya, Jemaya kioni wali running mate bakubera kumutebe dikura tawa. You elders, you cannot come here and start planning us and cheating us when what you say here you don't say it back home. Na nyinyi Kikuyu Council of Elders, msikie vizuri, huyo Mwai Kibaki watu walikuwa wamemkataa completely, lakini mimi Boni Khalwale karibu ni uwawe, hata kari yangu ikajomwa kwa sababu I wanted to give Mwai Kibaki a chance. Hata hawa watu wa Idaho wakanipigia kura na kupigia Kibaki. But when I came with Wycliffe Musalia Gravity, nyinyi wazee, you had gone. You were not there. Nyinyi wazee wakalenjini wenye mnakuwa hapa, kura ya Gideon Moi, yenye mulisema tukitembea na Mheshimiwa Mudavadi, hiyo kura mbona hamkupiga? Mnakuja kupikia hapa leo. Wanuya Mrembe, mimi nimekataa nikiwa bado niko hai, hakuna mtu atapanga Mluya. Wanuya wenyewe tutajipanga. Tukijipanga vizuri sawa, tukijipanga vibaya sawa, lakini muhimu tu wenyewe tutakuwa tumejipanga. Wewe Atuoli, Atuoli, how dare you, in a funeral that is a national funeral, jamii zote za Kenya ziko hapa, unasema Waluya ni shenzi. Atuoli, Waluya, sisi siyo shenzi. I am a doctor of medicine. I don't know what you are yourself. Waluya Mrembe, msahunu wabalanga nga Atuoli, kama kweli wewe uko na mabilioni yenye unasema, sisi viongozi ni watu wa kuomba-omba, imekuwaje 2013 hukutoa hata milioni moja ama bilioni moja usaidie Mudavadi kutafuta kura? Wewe Atuoli, kama ni ukweli unatafutia Mudavadi, mbona unasema Mudavadi is our leader, alafu ukifika Nairobi unaambia Raila na Uhuru kwamba mpendue katiba, Uhuru is too young, tunataka Uhuru aendelee. Uhuru akiendelea, Mudavadi ataingia na mna useless.